chombo, yule mfinyanzi akile alifanya wakati akitengeneza chombo, kilipoharibikia kwenye mikono yake, yule mfinyanzi hakukitupa kile chombo, lakini kile alifanya, alikibomoa, alikiharibu, akatengeneza chombo kingine. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, nyumba ya mfinyanzi ilikuwa karibu na jehanamu. Nyumba ya mfinyanzi ilikuwa karibu na shimo refu. Najua jehanamu ni shimo refu linalowaka moto. Mungu hawezi akakutupa kwa sababu una matatizo. Mungu hawezi akakutupa kwa sababu uko na kiburi. Mungu hawezi akakutupa kwa sababu wewe ni masikini. Mungu hawezi akakutupa kwa sababu wewe ni tajiri. Mungu anaokota masikini anawaleta. Mungu anaokota matajiri anawaleta. Wote wanakuja wanakaa kwenye nyumba ya mfinyanzi. Wakati wakikaa kwenye hiyo nyumba ya mfinyanzi, Mungu anakuandaa. Yeye anakufinya. Kama ulikuwa na kiburi, kiburi kinaondoka. Kama ulikuwa na matatizo, matatizo yanaondoka. Kwanza mwaka huu, kama tulivyosema usiku ule, hiyo ndio kazi ya mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, makofi mazuri pamoja na vigelegele. Tutafaulu. Wengi walisema hatutafika, lakini Mungu ametuwezesha. Mungu ametupa kazi ya mfinyanzi. Yeye anafinya, hakuna chombo anatupa. Ndio manake wewe utaongea mchungaji vibaya, lakini akikuja kwako na kusema, anakuambia mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio manake wewe utazungumza mchungaji hapo vibaya, lakini akikukutana anakuambia mwanangu, mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya mfinyanzi. Yeremia akaambiwa, ondoka uende mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi, na utakapofika hapo nitakukabidhi maneno yangu. Sasa wewe umekuja katika nyumba ya mfinyanzi. Ni kweli ulikuwa na tabia zako. Kumbuka zile tabia ambazo ulikuwa nazo pale nje. Wakati ukiokoka, wewe tunakuambia njoo ulivyo. Kuna watu walikuja hapa wakiwa na kiburi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamekuja hapa wakiwa na gomogoro. Bwana asifiwe. Kuna watu wamekuja hapa wakiwa na matatizo, lakini kwa kuwa wamekuja katika nyumba ya mfinyanzi, mfinyanzi anakufinyanga, anakufinya, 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 anakuondoa makosa, anakurekebisha, anakuchonga-chonga, anakutengeneza. Unasimama, mwisho wa siku unaitwa mtumishi wa Mungu aliye hai. Kidogo ambacho tulikuwa nacho, Mungu ameweza kukizidisha, na leo hii tumesimama, tunanena matendo makubwa ya Mungu, tunazungumza yale ambayo